Kuna wanasiasa akukosi maneno, mazungumzeano, kuvurugu hapa na pale, na mazungumzo hayo, na kilele kidogo umesikia, ni watu wa chama wanazozana tu lakini watakubaliana. Kama chama najua kwamba watu mkutano umeitwa ili tuajue kiini cha mgogoro ni nini, lakini uzuri si mgogoro kati ya county government na county assembly. Ni wanachama wanatafuta njia, ni nani atakaye kwa kiti fulani na mwingine. Hilo ni jambo ambalo litatatuliwa, si jambo ambalo linafaa kubabaisha watu, kwa sababu vyama vina shida. Hata mkiangalia katika serikali kuu bado pia kuna shida. Kwa hivyo shida, sisi kila mtu ako na shida.